kutoka huku. Ni wana wewe sasa mnaona kuna watu wengi. Ngojeni, ngojeni bro. Motitikia haro, motitikia. Tumwambie tu. Bee. Nasikiza. Alikuwa mimi. Hebu acha kwanza kunifika. Sikiza bee please. Mimi hebu hadi mimi nakula manager wangu kwanza hadi mimi. Si una. Wewe. Kwani hadi mimi siwezi kula manager wangu? Mimi mzuri nikakaa tu hapo niongojee Mungu wangu. Ah, hii story sasa. Mimi nimeachana na hii story ya wedi sasa. Please, please. Kai. Watu, woi. Mimi hadi sijui sasa nitafanya nini. Sasa bro unaona acha sasa. Mimi hakuna story tutamalizana nazo ama tutakuwa aje. Mimi nimemalizana na hii story. Please. Ebu acha kwanza acha kunibebe kwanza. Ebu acha kunibebe. Sasa hizi mimi si bebe wako. Bebe wako ndio manager. Sasa mimi shida yenyewe iko sasa wewe na wewe ulienda kuonyeshana message. Unisaidii una shida na mambo ya message na nakwambia mimi. Lakini mimi nasikia nimesikia vibaya kusikia huyu venye nimeona hadi siku moja ataniua. Sasa siwaambie manager atumane hiyo panti yako. Sio unacheka unaona kama hapa hivi ni joke. Unauliza tu. Unauliza tu. Babe, please. Sasa juu mimi sasa. Sisikize kwanza kitu moja. Mimi kitu nimeonelea. Sisikize kwanza kitu nimeonelea. Wacha waende waendage filmu kila siku. Hadi mkisikia ni leo mtaenda, endeni. Mimi siwaulizi. Mimi si bebo wako kwanza. We enda hadi unaweza piga huyo manager umwambie hiyo. Yes. Okay. Hebu acha kwanza kunishika na acha kunibebe. Hii ndio hiyo story yako tena. Hiyo riba yako. Okay, babe, listen. Na sasa na listen me, listen nini? Ah, Igor. Ah, twende tuongee. Tunaongea nini? Tunaongea nini? Nini ni hiyo tulikuwa tunaongea past? Si basi uleta simu tumalize kusoma message, tumalize hiyo maneno. Unajua si manager peke yake. Unaona jistori nisteni. Huu misi mtaki na sikutaki. Sasa bro si watu uongea. Watu uongea. Hadi misi kutaki. Tunaongea tunaongea nini. Sikutaki. Watu uongea. Acha nikwambie. Niko na wengine watatu hapa. Hadi si manager peke. Na ninaendanga. Ninaendanga. Sasa unasema nafikiria tutashinda tumebembelezana hapa na wewe. Hai. Bro nisema. Ninaendanga saa tu natengenezwa vizuri. Uoni vinyi nimepata haga. Bro, nimekwambia huyu demo mtaki. Usimletee ujinga. Hadi mimi si mtaki, si ni sawa? Hadi mimi sikutaki. Kwanza hii sato tunaenda kwa Mombasa, usiniambie ni si. Ongea hivyo. Nena kila sato kwenye tanifanyia. Kuna mwingine. Tanifanyia. Kwanza watatu. Sawa, Natengenezwa vizuri. So, pesa napewa. Kwani yeye akutengeneza. Unashangaa bwana kulanga wapi na kuleta ndo? Yeye akutengeneza vizuri. Uone vile niko naga. Ona. Nauliza kwani yeye akutengenezagi vizuri? Hadi mimi naweza kuwa nikienda ndo umesikia? Siwende. Siwende. Kwani nafikiria nataka ujinga wako. Wewe bro acheni vita. Acheni hizo maneno. Akaanaweza kaua. Wewe nitaita maadhi. Akaanaweza kaua. Acheni hizo. Achana na mimi. Wewe umeagusha simu. Ndio haro sio. Wewe haro sio haha. Maadhi kuja. Deherai. Unasema mnafanya mahali hata akuje nini? Nafikiria ni wewe solo. Wewe ni serious. Hai, mambo ndo maiki. Hii simu ni yako. Wewe ni serious. Rudi hapa kwa msaidia mamako. Wewe. Hizi ni point. Nafikiria ni wewe. Hara moti yako roa, karabuka roere farare. Mathi unaona aje sasa hii kesi imekuwa kubwa sasa. Haya matinge igua na no mathire oeri nako. Hadi mimi mam. Na wewe no guthie mutwarane nake na ku. Sasa mimi naenda wapi? Warana ai na ku. Akoguo niguo muturaga mishi. Unaona? Na usidiwa ta kwangu enda kwa huyo manager. Kwa mam guthie fio. Yenda horo wanyu. Hapana watu wanaongea. Watu huongea. Akikuja kwangu enda huko.
watu uongea. Bro. Ebu songa na hapa. Sitaki mtu wanya nakaribia hiyo kama. Hiyo kama ya pesa mingi. Sasa. Mbulu udina hapo. Sasa, munaona aje. Uongea ukweli. Sheni na hawa anakuja. Munaona aje. Siaende, sana sema nataka kuenda, siaende. Nitaenda, na mimi sinifuate, umesikia. Unafikiri uko na nini ya kufuatwa? Niko na manager bilionea. Mimi kwangu, nifuate. Enda kwa huyo manager. Niko na manager na wengine watatu. Sini saa uende. Aya, nanda kwe. Tutadu. Nakugonga. Tutaongea tu polepole hapa. Unaona, tutaongea tu polepole. Unaona venye tunakiza tension mpaka watu wanaanza kusunguka funguka huku. Ni wana we, mimi kuna watu wetu. Kojeni, kojeni bro. Mutitige haro, mutitige haro. Sasa muna aka. Muna nini mahadhi ya kuwa hapa. Huu ni heshima hapa. Mama hapa na nini? Hakuna vita nyingine. Takaua huyu. Mahadhi fanya. Na mimi sinifuata kwa wangu. Unaona aje? Hao watu waende ama wakae tu. Wewe kama hivi gani ya? Hapo ni uko hotali. Sasa tutafanya. Hii hata nao tu. Tutafanya hivi mahadhi. Wewe utarudi kwa nini kwa nyumba, niongee na hao. Kama watasikizana, waende na huko. Hii simu ndio inaleta shida hii. Nitaichukua ni gange na nyundo. Ulinunua? Kwanza hii ni pesa ya manager. Baadaye tutakuja hapo kuongea achana. Sasa we unaona aje mtaki? Semisema nitaki, sedi misi mtaki. Nini? Nani anaweza kata hii mali? Nani anaweza kata hii mali? Adi naweza enda, umesikia? Nani anaweza kata hii mali? Tuende, uchukute, enda wakue. Sitaki mkriti matecho mingi, bro. Uyu, mimi naweza kagonga hapa. Hiyo simu kwanza. Hiyo simu yako nitaichukua niigongeshe chini sasa hii. Niende ulinunua iko kwenye pesa ya manager. Haina shida. Hakuna vita. Hadi mimi nitapata manager kaa siku hizi wanaitwa manager. Hakuna vita. Watu wengi hapo polepole. Mimi hata nivenye nafikiria kama tuingie kwa gari tuende tuongee polepole. Lakini hapo hakuna mavita. Ndio msinifungie gari yangu. Unaona? Unaona kwenye tumetoka? Kuja hii side. Hakuna vita. Sawa. Huyu ni wazimu sana huyu. Sasa mimi sitaki hizo kozi ende kwa maana. Kuongea pole, mseme kama mzadi mzae angeza sikia hiyo story. Ama unaona aje? Ama tuende tutafute huyo mzae ama niombe namba yake. Anaweza mimi nilisema mzee wangu asiingize kwa hizo vitu. Sasa kama sini alikutafuta huyo manager nani mwingine? So yeye na manager na usiana na aje na yeye. Si alikutafutia kazi kwa huko kwa huyo manager. Aya msiingize mamuzae kama yuko. Na sitaki kesi kuwe kubwa. Unaona? Sasa mimi nafikiria turudi kwa gari, tuongee polepole na kama mnaenda kumtania maneno hapo, tuongee tu hapa. Unaona? Tuingie hapo hizi kule zilisho. Sawa. Aya, ingia hapa. Mimi unaweza ua huyu. Ingia tu kwa gari. Ingia hiyo sasa. Yes. Ingia hapo mbele. Mimi naweza ua.